will of God. Maana mapenzi ya Mungu. The will of God. Mapenzi ya Bwana. Will be done. That is my prayer this year. Hiyo ndio ombi langu mwaka huu. We will be prayerful. Tutakuwa waombezi. We will be joyful. Tutakuwa wenye furaha. We will be people who give thanks for the Lord. Tutakuwa watu wa kumshukuru for the glory of the Lord. Kwa ajili ya utukufu wa. Tutafanya kazi ya Bwana. Wabro Timothy Nyasa. Kichuwa hini kazi yake. Kama neno ni mani ya mtu. Siyo ya mchungaji. With of man ya kwa. Kifanya hivyo. Tokawa timo mani. Hata tushingira. Obilo pando. Hata tuokoa. Obilo umo. Kwa sababu hini ni Mungu. Niketi eni nyasai. The God of protection. Eni nyasai no majapa. The God of protection. Nyasai majari. Awalu. Neale. Warika sako wangapi ya wako? Hii mbese niya di maonge. Waambiwe story mwara matika swala. Tutaoma. Waambiwe story mwara matika swala. Wacha nikupe nguzo kidogo alafu tutaoma. Tulikuwa na msemekine kwetu, alipenda sana kulidi wanawake. Newa, gijalo mwara tulua kucho noi nyotero mwara. Hallelujah. Amen. Kuro chini mwara. Wakati mgini. Imanungu nchumia tira. Kilicho nikuza. Mamamano tira. Yule mke aliye mrithi. Yule mke kanisa moja roho. Yes. Alikuwa naomba katika dhehebu la roho. Hallelujah. Amen. Roho Israel kanisa mela ya nandeli haya aje moli inayo. Roho Israel ni kanisa ambaye niliyai jaribu kuomba wewe. Nandeli haya.